kazi inafanya. Eh? Halwala anakuwa anasema ati nini ati CDF ati CDF inafanya nini? Sasa hii imeletwa na nani? Hii si imeletwa na mheshimiwa mbunge pia Salasya. Yes. Mimi ndio nimenunua hizi. Hii ndio unazafikiria ukifika hapa usiku unazafikiria ni mtu amefanya nini ya kukufa. Unafikiria mtu amekufa. So this is your port. Yes. All of them are here. Except for the major one. So which ones are not yet arrived? The bathing mannequin. The bathing mannequin. And so even this one was inclusive, right? Oh yeah, those ones were included. This one, this. Huh? Yeah, now when wings can go down. Yeah, we just noticed. Yeah. I think when they were assembling. Oh, they were assembling. And all. Oh, so all this. All them things. And Madam Nana employs me. Since it's here, you can relax. Salasya. Now, to a kid on a saber, Sana, come and see your CDF in the KMTC. We are doing a lot of work. Halwale on a skier. Unajua halwale wewe ulikuwa mbunge. Na venye ulikuwa mbunge, ukuwa ya ana jenga na joo wakati ulikuwa mbunge. So you are wondering how we are doing. Wewe unasema ati wabunge tunatumia magari kubwa. We take a mortgage na tunalipia municipality salary yangu. Salary yangu yote municipality. We only get small thing, small money. Nasema tuko na magari kubwa. So wewe uko na mortgage. Na wewe nani tena wacha kusufua mimi wewe. Sasa. So we have bought nini jafika. We have been depressed. We have funny address examination. Mm-hmm. When students are being trained how to determine whether mother has is developing cancer of the breast, that breast, one is usually normal, the other one has lumps in it. Mm-hmm. So that as they palpate, they're able to feel and say, oh, so this is the lump. Mm-hmm. Then there's the other one that we use. So, tumesema tuko na inaitwa lump? We have the breast examination mannequin has not come, and the bathing mannequin.